Ya, nilipeleka kijana angu ya naitua Willy. Kwa hii shule iko hapa Sugoi inaitwa Kenya Kwanza Academy. Sasa kitu ambaye inaniumiza roho, school fees hiyo shule inapandisha tu kila siku na tunangangana tunalipa. Tunangangana tunalipa. Lakini sasa jana mtoto ananikujia kwa nyumba na report card, nikiangalia results naona amepata D minus. Sasa mimi nikamuuliza kijana yangu, ndio sahi bado uko grade 1. Umeanza kupata D minus. Na ikifika grade 5, si utatoka kuna hii. Akanishow ati kuna huyu mwalimu anamwoneanga sana huyu. Huyu mwalimu akitenda wili ndio alimaki hiyo exam, akampatia D minus. Sasa mimi nikamuuliza, na kijana soma, soma kwa bidii, lakini kijana asikii. Mara umesikia ameenda kucheza kwa kina nani, kazi ni kuzunguka tu, mara sijui ameenda kucheza kwa kina France, mara kidogo ameenda kucheza mpaka huko Iran. Sasa hata sasa hivi leo tunaongea hayuko nyumbani, ameenda kucheza PS huko kwa kina USA. Sasa mimi najiuliza, na hiyo school fees nalipa kila siku mtoto ananikujia nyumbani na D minus, itakuwa namna gani? Alafu cha kunishangaza, deputy principal ya hiyo shule kazi ni kuropoka tu, eh? Anaongea tu mambo hakuna. Paka sasa hivi nimesikia sasa hata walimu huko hata kwa staff room hawaelewani, eh? Mara kuna huyu mwalimu mwingine anasema hati kama wameona wametuongezea transport school bus, transport ya school bus iko juu, hati sisi tununue magari yetu tupeleke na watoto. Sasa school bus aki transport wakiongeza school bus ya watoto, sasa itakuwa namna gani, eh? Alafu huyu kuna huyu mwalimu mwingine huyu nasikia sijui anaitwa sijui Kuria, anasema hati yeye kama headmaster yuko yeye ndio principal wa hiyo shule. Sasa hii mimi nashinda.